Unamwongelesha vibaya na hadi unanga nguo. Tuachane na watoto wa sungu. Usiende kwanza ununue zako ndio kuja umwongeleshe. Huko kuna maskini wengi mpaka ule hajachana nywele. Oye, ameambiwa vibaya achanange nywele. Achaneni na yeye kwani hata yeye si mtoto wa Mungu. Unalia nini? Na ni kweli hadi exchange nguo moja wiki nzima. Ha. Hadi venye unaambiwa ni kweli. Uko tajiri juu. Tunamwambia basi andika baya nguo. Sharon, kwani hii miti inaanza saa ngapi na hadi hakuna watu? Kwani si ni wanyama? Service lazima iendelee vile tuko. Bruce, mimi sijamaanisha hivyo. Nyinyi sio wanyama, nyinyi ni binadamu kama sisi. Ah, niachane. Sana nikuzaguzia nini mimi wewe? Utaki kuzaguzwa. Kwani unatupa kama mafuta gani? Utaki sasa spray. Sasa ni mtu asonge, tunasikia kama tunatupa kama marashi tukosha. Maskini unapenda kupea sana. Kwani ni campaign? Holy Joe, kwani hii pastor yenu anafika saa ngapi? Sisi tumekaa hapa more than 2 hours. Sasa unamuita Holy Joe na hata hajui nini mambo za Bible. Acha mimi nianzie hii service kabla pastor akuja. Milele wa milele Mungu wa baraka ni kani. Ya sauti na ngona sana. Tabuka chini. Tumemwambia ndiye akae chini, usiende usimame pale utumbishe. Mimi siwezi kubali maskini aongoze service hata uamkize hiyo maskini wake. Heri kuwa maskini kuliko tajiri. Tajiri anapenda kujifanya sana na kutupatupa vitu ovyo. Hamtaona hadi heaven. Mimi nitadrive brother ya daddy hadi heaven na maskini atakuja miguu. Ai, watu tajiri anakuwa na mashida mengi. Sasa heaven inaendangwa na gari, amenaendangwa na heart. Hatu wei ndangi ni gari wei ndanga hadi heaven. Sasa huyu pastor anafanya kazi gani? Sijui mnasema ati heaven inaendangwa na hati. Wengi wanasema na gari. Siwene mkorize pastor wei kunaendangwa hati labda ni kwenye huu anaenda kulala. Chini niwaambie kuenda heaven si kuenda na prado na hati. Unasoma Biblia na unafuata maagizo yenye Mungu. Unajua hadi kusoma dashboard ya gari. Unaniambia hapa nini mambo ya kusoma Bible? Umaskini mwenye amekaa mwisho amesema ukweli. Biblia itakusaidia uende nayo, itakusaidia uende mbinguni. Huyu pastor wenu kwani akuja? Hadi nimechoka, nimeenda. Ladies, mimi nimepati weka kwa weka na kanisa yako. Wewe Ruth, najua lazima nipeleke out na dadi. Na Prado ndio inaosha. Ah, mimi nimeenda. Mimi naona hiyo maskini itaanza kunishika, acha niende. Mungu na kombo sendia jamii, isendia jamii, wana masikwe na wana mama.